Ebwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Amina Ali, kama kawaida kipindi chetu ni Nanyenjemanga. Na leo Nanyenjemanga naendelea kuwa mitaani. Leo nipo na dada yangu hapa ni Frida. Ike hii mama nani vile? Mama Oliva. Yeye ana kero yake jamani, anataka kuisema hapa mumsikie. Karibuni sana kumfuatilia mama Oliva hapa. Ike hii dada ni Frida. Karibu sana. Majina naitwa Frida au mama Oliva. Kero yetu kubwa mtaani hapa mang'opo. Jamani mang'opo. Mang'opo, kuna uchawi wa mang'opo. Tumi. Wanatengeneza uchawi wa nyoka. Mang'opo wanatumia nyoka. Kwamba hapo ukifanya mashughuli, unafanya shughuli, hela labda unataka kufanyia nani, ujenge nyumba, haionekani. Nakoenda kujulikana. Jamani mang'opo. Unaweza kufanya shughuli ukapata milioni. Kufumba na kufumbua milioni ile haipo, unaweza kukutana 200,000 au 300,000. Saba mang'opo kabeba. Mang'opo amebeba. Mtaani kwetu hapa. Hivi mang'opo ni nini kwa Kiswahili labda maana yake? Chuma ulete. Mmeelewa jamani maana ya mang'opo kumsije mkashangashangaa mkangaa macho. Chuma ulete. Tuendelee dada wewe. Ndio ndio hivyo. Mang'opo hapa wapo na watu hao wanajulikana wanaofanya kazi hiyo. Kwa hiyo hawafanyi kazi yoyote. Hawafanyi kazi yoyote, wamekaa tu. Sisi tunahangaika, tunatoka kazini, wao wamekaa tu lakini wanakula wali, nyama, kuku. na makuku wetu wanapotea. Yaani hao wachagui kitu, kuku anabeba, hela anabeba, kila kitu anabeba. Wewe dada Witi shai kukutokea? Ilivyonitokea. Ilikuwaje? Nilifanya shughuli, nilimwalua mwanangu. Mambo ya unyago. Mambo ya unyago, kufanya shughuli, nimepokea vyama saba. Wewe. Vyama saba na chama cha 50,000. Tume. Na chama cha 10,000. Na chama vyote nimepokea lakini hela ilikoendea sijajua mpaka leo. Jamani mwanamke vyama yeye ana vyama saba. Saba. Mpaka leo nilichofanyia hela julikani. Na uko umepata shilingi ngapi kwenye makusanyo ya vyama? Milioni 1,300,000. Kwa sasa baadaye hiyo hela hakuna nilichofanyia mpaka leo hii nalipa tu madeni ya hewa. Nalipa hewa kisa mang'opo, lakini tabia yao sio nzuri, afanye kazi kama tunavyofanya wenzake. Watumie jasho la wenzao. Watumie jasho. Kama ulikuwa. Maana inawezekana nyinyi mnafanya kazi wao na kuja kuchukua tu kwa hivi. Jamani mmemsikia dada Witi hapo eh? Anazungumzia jamani mang'opo. Watu wanafanya kazi zao nyewe mnakuja kuchukua tu kwa urahisi. Inaumiza nguvu ya mtu mwingine jamani. Dada Witi anasema mang'opo mmezidi, kafanya shughuli vyama vyake mwenyewe saba, hela haioni. Ehe dada Witi. Tuage sasa, unatuambia nini watu wananyenjemanga? Nachoombea mimi swala hilo wasiendelee, waliache. Wafanye kazi. Wasitumie jasho la wenzao. Wafanye kazi kama tunavyofanya sisi basi. Sio kwamba mtu anafanya kazi anapata hela wao akaja kuchukua kirahisi. Sio vizuri. Bwana hii ni Nanyenjemanga. Leo tunahitimisha kipindi chetu hapa mtaani. Nilikuwa na dada yangu hapa, nimepiga naye story, nadhani mmemsikia jamani. Mang'opo kwa Kiswahili chuma ulete. Watu hawafanyi kazi, wanategemea nguvu za watu wengine. Kwa hiyo jamani, msiache kufuatilia kipindi chetu kupitia Mtwara Online TV. Habari kwa sasa, mimi naombeni niwaage, tukutane kwa wakati mwingine.